Ndugu mkulima wa ndizi, hebu nikuulize swali la moja kwa moja. Umewahi kufikiria kama inawezekana kupata faida mara 3 zaidi ya unayoipata sasa hivi kutokana na jasho lako lile lile? Basi katika uchambuzi huu tutaweka namba zote hadharani na tutakuonyesha mikakati itakayobadilisha kabisa jinsi unavyofanya biashara yako ya ndizi. Sawa, hebu tuanzie hapa. Naomba uitazame hii picha na uione kama ni shamba lako. Migomba imenyoka, imeshiba na mikungu imetuna, imelemewa. Yaani, kazi umefanya kweli kweli. Jasho lako, nguvu zako na matumaini yako yote yako hapo. Lakini hapa sasa ndipo swali la msingi linapokuja. Wewe ndiye unafanya kazi yote ngumu: kupanda, kupalilia, kumwagilia, kuvuna. Kazi nzito yote ni yako. Lakini je, ile faida kubwa, ile faida tamu inaishia kweli mikononi mwako au kuna mtu mwingine anayechukua? Okay, basi tuingie kwenye uhalisia sasa. Tuachane na maneno mengi. Twende kwenye namba. Na tutaanza na ile bei unayoijua vizuri kuliko zote. Bei unayopewa pale pale shambani kwako. Hii hapa. Shilingi 5,000. Yaani 5,000 tu. Hii ndiyo bei ya wastani ambayo yule mkusanyaji anayekuja na lori lake anakupa kwa ajili ya mkungu wako mmoja. Huyu ni mtu wa kwanza tu katika mnyororo mrefu. Anakupa hiyo pesa, anapakia mzigo wako, na hapo safari ya mkungu wako ndiyo inaanza. Swali ni je, safari hiyo inakuwaje? Sasa, nataka tufanye kitu ambacho wakulima wengi hawapati fursa ya kukifanya. Ebu tuufuatilie kiuchunguzi ule mkungu wako mmoja uliouza kwa 5,000. Tuone unapita wapi na bei yake inapanda vipi mpaka inamfikia yule anayekula kule mjini. Hatua ya kwanza tu. Yule mkusanyaji wako anapofika mjini, anamuuzia muuzaji wa jumla kwa shilingi 15,000. Hapo hapo, bei imeshapanda mara 3 na wewe bado uko shambani. Na bado safari haijaisha. Yule muuzaji wa jumla naye anatafuta faida. Anamuuzia muuzaji wa rejareja, na mwisho wa siku mlaji anayeingia sokoni au dukani ananunua ule mkungu kwa wastani wa shilingi 30,000. Yaani kutoka 5,000 mpaka 30,000. Sasa hebu tuweka hesabu hizi kando kando ili uone vizuri. Wewe mkulima, kwa kazi yako yote unapata 5,000. Wale watu wa kati ambao kazi yao ni kusafirisha na kuuza tu wanagawana shilingi 25,000 kutoka kwenye mkungu wako mmoja. Ukiitazama kwa asilimia, ndiyo inachoma zaidi. Katika kila shilingi 100 anayolipa mlaji, wewe unapata shilingi 17 tu. Asilimia 83 yote inaenda kwa watu wa kati. Hebu itafakari hiyo namba kidogo. Na huu sasa ndio wakati mkulima anabaki ameduaa na kujiuliza, lakini mbona sikujua hivi? Kwa nini hakuna aliyewahi kunieleza hesabu hizi? Ni swali zuri sana, na jibu ni kwamba kuna pengo kubwa la taarifa. Lakini sasa usivunjike moyo. Kujua tatizo ndio hatua ya kwanza na muhimu zaidi. Sasa hebu tuangalie suluhisho. Tutaanzia na mikakati miwili rahisi kabisa unayoweza kuanza nayo hata kesho ili uanze kurudisha faida yako mikononi mwako. Mkakati namba 1 ni huu. Mruke huyo mtu wa kati. Mpelekee mnunuzi wa jumla wewe mwenyewe. Tazama mfano huu halisi. Huyu mkulima wa Morogoro, kwa kukodi gari na kupeleka mzigo wake Dar, aliongeza faida yake kwa shilingi milioni 1. Kwa safari moja tu, milioni 1 ya ziada mfukoni. Mkakati nanga 2, acha kusubiri wateja, watafute wewe. Wateja wakubwa kama hoteli na supermarkets wapo na wanahitaji ndizi kila siku. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua simu yako, piga, peleka sampuli zako nzuri, panga bei nzuri na utaratibu wa kupeleka. Wanapenda kufanya kazi na mkulima wa uhakika na wako tayari kulipa vizuri. Sawa, hiyo ilikuwa mianzo. Sasa hebu twende kwenye level inayofuata. Tuangalie mbinu 2 za kitaalamu zaidi ambazo zitakuongezea thamani ya zao lako na bila shaka faida kubwa zaidi. Mkakati wa 3 unaitwa grading, yaani kuzipanga ndizi kwa ubora. Acha tabia ya kuchanganya ndizi zako zote, nzuri, za kati na ndogo, na kuziuza kwa bei moja ya chini. Ni kosa kubwa. Tenganisha.
Zile bomba kabisa, grade A, zina wateja wake wanaolipwa bei ya juu. Zile za kati, grade B, peleka soko la kawaida. Hata zile ndogo kabisa zina matumizi yake. Ukizitenganisha, kila kundi linakupa pesa inayostahili. Mkakati wa 4 na wa mwisho kwa leo ni wa kijasusi kidogo. Tumia muda kama silaha yako. Unajua kwamba bei ya ndizi hupanda na kushuka kulingana na msimu? Kati ya Januari na Machi, wakati wa kiangazi, bei iko juu sana. Kama utaweza kupanga mavuno yako yawepo wakati huu, unaweza kujiongezea hadi shilingi 5,000 kwa kila mkungu. Ni akili tu. Okay, najua. Nimekupa habari nyingi na mikakati mingi. Sasa unaweza kuwa unajiuliza, haya yote ni mazuri, lakini nitaanzia wapi hasa? Nitajuaje bei za misimu kwa uhakika? Nitazipataje namba za simu za mahoteli? Hili ni swali la msingi sana. Na jibu la maswali yako yote liko hapa. Hiki unachokiona mbele yako ni zaidi ya kitabu. Hii ni ramani yako ya mafanikio. Ndani ya kitabu hiki cha Kilimo cha Ndizi Tanzania kutoka KBA, kila kitu tulichoongea na vingine vingi vimechambuliwa kwa kina. Utapata maelezo ya hatua kwa hatua ya kila mkakati. Utapata majedwali kamili ya bei kwa kila mwezi ili ujue wakati gani ni wa dhahabu. Utakuta maelezo ya kina ya jinsi ya kufanya grading kama mtaalam. Kila kitu kipo hapa. Na kwa sababu tunataka kila mkulima apate maarifa haya, kitabu hiki kinapatikana kwa bei maalumu kabisa ya ofa, shilingi 29,000 tu. Hebu fikiria, hii ni sawa na thamani ya mikungu 5 au 6 tu unayompa mkusanyaji. Ni uwekezaji mdogo sana kwa ajili ya faida kubwa itakayodumu. Kwa hiyo usisubiri tena, chukua hatua sasa hivi. Fanya uwekezaji kwenye maarifa yatakayobadilisha kilimo chako. Tuma malipo yako kupitia M-Pesa kwenye namba unayoiona hapo na upate nakala yako leo. Na tukimalizia, naomba uondoke na wazo hili muhimu. Kilimo sio lazima kiwe kazi ya shida na jasho lisilo na faida. Ukikifanya kwa maarifa na kwa mbinu sahihi, kilimo ni biashara yenye faida kubwa sana. Na sasa umefika wakati wako wa kuanza kupata faida unayoistahili.